Haya, poa. Wewe mbona bado umekwama tu hapa? Nimekwama kwa sababu. Kwa sababu lipi? Kuhusu. Hivi lakini wewe ni kama unataka kunichanganya mimi? Kukuchanganyaje? Eh? Kukuchanganyaje? Wewe toka juzi tu mimi na tunakaa tunaongea nini? Kuhusu nini? Kuhusu nini? Sikusa nisani? Siendi, mimi Muislamu. Eh bana. Nisikie. Usitaki kunipangia mipango yangu hapa ndani. Wewe kipindi unanipata pale nyumbani na ukasilimu. Maana yake wewe kipindi umeenda kuniwa pale nyumbani uliko na umekuwa. Eh bana, mimi hicho ni kipindi kile. Nisikie, ni wewe nisikie sasa. Nimefunga ndoa na wewe, hiyo ndio itakuwa dini yetu ya kwenda kusali. Alafu leo inanigeuka eti twende kanisani. Hilo halipo. Yaani mimi ni Muislamu. Kama unaenda kanisani nenda kivyako. Mimi nitabaki hapa nyumbani. Mafuta yameisha. Hata kama hayajaisha okay, yangu lakini siendi kanisani. Mimi Muislamu bwana. Niende kanisani kufanya nini? Siendi. Na macho namkodolea tu. Umechemka na tena nakwambia umechemka. Siendi babu we. Ndio hivyo siendi. Hapo umekwama na umenyooka. Wewe nisikie. Ndio mimi. Wewe nisikie. Kama unanisikia gasikiaga mimi leo tu utanipata pata. Mimi sikuogopi. Wewe unisimamie? Jamani ndio hivyo. Wewe unisimamie mimi? Mtoto mzee Shabani sikuogopi. Sasa wewe kama mzamu kama mtoto mzee Shabani. Mimi ni mtoto mzee Athumani. Kwa wewe nisikie, Siendi kanisani. Jamani, wewe mbona sasa utulii? Kwani unataka nifanyeje? Siendi kanisani. Uendi? Siendi. Utaenda kanisani. Siendi. Utaenda kanisani. Mimi nasema hivi utaenda kanisani. Sasa kama uendi kanisani nisubiri hapo dakika hii. Moja, wewe upe wote utakuwa mwekundu. Jinga sasa wewe. Wewe uendi kanisani? Siendi. Tutaona. Okay, nasema inuka twende kanisani. Yaani mimi siinuki hapa. Fanya utakachofanya. Nifanye utakachokifanye. Wewe utakuwa lazimisha mimi nikae kila siku na inama na kila siku mimi. Mimi huyu. Sasa wewe nisikie sasa nisikilize. Kama uendi kanisani mama na mimi hapa asikae na Muislamu. Umesikia? Kwa ingia ndani chukua ya kwako naenda Uislamuni. Haya nenda chukue. Nenda chukue. Talaka nini tulikubaliana ukiondoka kwenu niupe talaka? Nipe talaka. Kwa ulivyotoka kwetu uliandikiana nini mimi na wewe? Nauliza nini nilichoandika kwa kwenu bwana? Yaani kanisani ndio siendi. Nipe talaka tatu niende. Talaka ngapi? Tatu. Sasa subiri hata 20 mama nakupa. Niondolee mikelele ya Uislamu hapa. Niandikie mpaka tatu niandikie niende kwetu.